hear the cry of the women. Mungu najua huwa unasikia maombi ya wanawake. Mama Erika ame struggle na hao watoto. Amekaa hii Gulf, amekaa Saudi Arabia for all that long kwa sababu ya watoto wake. All the challenges that we go through here in Gulf just because of her kids. Then someone from nowhere anaona Erika deserve to live. Who are you? Samuel. Naomba tu Mungu, ukichukua kikombe ya maji, ukienda kuiweka kwa mdomo, unaiona ikiwa damu ya Eric. Naomba tu Mungu, ukichukua anything that you go to eat, ina turn into Eric's blood, mpaka ujitokeze. Because there is God mwenye anajua mahali umejificha. Na najua kuna watu wengi sana tunaomba kwa sababu ya Eric. Kabisa. Na hatuwezi shikana watu wengi na Mungu wakose kutusikia. No. And it's the high time. It's the high time for the government. Si ati kesi inapelekwa CID na wao wanaregea. No. Si ati kesi inapelekwa kwa police station wanaregea. No. People should wake up. There are so many killings in Kenya and people are just walking away freely. Like hakuna kitu wamefanya. Wow. There is all the evidence.